Kwa majina yangu naitwa Masila John Kata. Ni kijana mkazi wa Hongwe. Na siku ya leo tumetembelewa na wageni kutoka katika the kikundi cha Kiunga Youth Bunge. Wakiwa wameshirikiana pamoja na ofisi ya hakimu pamoja na ofisi ya DPP. Na siku ya leo mafunzo tuliyopata siku ya leo ni kuhusiana na ufahamu kwa kikamilifu katika sheria hususan paralegal. Katika mafunzo leo tumefunzwa kwamba paralegal ni mtu au mwananchi katika jamii ambaye anaweza tetea wanyonge kulingana na masuala ya sheria. Vile vile chini ya hii paralegal tumefundishwa kuhusu kwamba katiba huwa inakuangana vipengele ambavyo kwa kizungu tunaita articles. Article ambayo iliyoweza kugusiwa na bwana hakimu ambaye ni na bwana ilikuwa kulikuwa na article 48 ambayo yenyewe inahusiana na access to justice. Kulikuwa na article 19 ambapo pia ilikuwa limezungumzia about freedom. Alafu na vile vile akagusia article 53 ambayo ilikuwa inahusiana na watoto. Katika masuala yote ni jinsi sisi kama mwananchi tunaweza pata haki kinamna gani kwa njia gani rahisi. Kwa hivyo baadaye bwana Juma pia akaja akaingilia na akaweza kutufundisha masuala kuhusu umiliki wa ardhi, venye ardhi yako inaweza potea na vile vile venye unaweza ipata ile ardhi kivipi kupitia njia sahihi za kisheria. Na pia pale pale aliweza kugusia kuhusu familia. Hizi familia ni gani ambazo zinaruhusiwa Kenya, ni gani ambazo ni halali na watu gani ambao wanaweza simamia kuunganisha kwa ndoa aina tofauti tofauti. Na kukamilisha aliweza kukamilisha na jambo ambalo tulita adverse possession. Baada ya hapo adverse possession ikatuonyesha kwamba mtu anaweza kaa katika sehemu cha ardhi kwa miaka 12 japokuwa si lake na vile vile akafuata sheria kumiliki ile sehemu ya ardhi. Kwa hivyo sisi kama paralegal tumeambiwa pia tuwe wakamilifu katika jamii, tuwakilishe jamii, tuweze kuwatetea, lakini hatuna idhini ya kuwa mawakili. Ila tu, tumeambiwa tujitolee kazi hii kama kazi ya kujitolea. Asante sana.